kuwashukuru watazamaji wenzangu asubuhi, mchana na jioni, mafundo yake waweze kufikisha matangazo haya, bila kumsahau pia dereva wetu yupo hapa Saidi Sakai na wenzetu kule chumba cha habari na wote ambao tuko pamoja. Langu jina ni Salmo Fontenongo, mtambo anaitwa Omar Hassan. Fajiri inaingia saa 11:16 11:16 tuko on the best of the week, hakuna kulala. 97.7 na 9.5 zipo hewani mpaka asubuhi, hakuna kulala. Bye. I'm going to go to the hospital.